adjudicators, editors, sponsors, magistrates, MB, MCA. In front of you is Professor Nobo Willita, ready to present to you a cultural song entitled Sportpesa Inanyonyaaaa. Sit back, place odds, and start betting. Ninakuja mbele yenu kwa hasira na taharuki. Pipi yangu nimepata sponsor, ninaranda-randa na mamuluki. Misuli nimeporomoka, Sportpesa Inanyonyaaaa. Chemosi nilinichamstar na 200 ya msinga, ulafi nikaningia. Nikaweka multipet, Sportpesa Inanyonyaaaa. Ukikutana na kiptongus, ha, kimocha tundo imeniua. Huo imekuwa wimbo ya kisasa, Sportpesa Inanyonyaaaa. Kwa wasasi nilio nyumbani, sikilizeni ni waelezi. Mukituma school fees, sifiki pengi kwanza. Tunaweka investment, Sportpesa Inanyonyaaaa. Kwa matemu lio nikata, eti kwamba sina sixpack. Swali moja chiulize, je, nikishinda jackpot, ni nani nitaninyonya? Multiple na jackpot, kamwe sipanduki. Weekend inayokuja, Sportpesa nitanyonya. Asanteni.